كيجانا بس كبار زوري سانا يا كريم سانا أسانتي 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 كريم فاسيك يا ليو يا مايزا تشاكا كفاهم زوري kwa majina naitwa comedian Alex Ngadi. Ya na leo nimekuja katika interview leo. Nimesikia ni maswali magumu kweli ni balaga. Lakini nitajitahidi kadri niwezavyo. Niweze kuchukua nafasi hiyo ambayo ipo mbele yangu. Haya, asante sana. Karibu. Leo siku ya leo tumeandaa maswali ya balaga kwa wana interview wetu. Na ningetaka kuanza na kujua kuna miaka ngapi? Miaka ninayo 24. Kazi unafanya? Sina kazi, sina kazi. Una kazi? Ndio natafuta kazi sasa. Lakini umesomea huu utangazaji? Utangazaji nimesomea. Kwa kweli pia niko na kipawa, hata ukisikia sauti iko ndani. Kwa hivyo niko tayari kwa swali lolote ambalo litakuja. Haya haya, na ningeuliza swali langu la kwanza hivi ni mtu aliyesoma na ako na mali tutamhitaji kwa ndani ya Kiswahili. Mtu aliyesoma na ako na mali mingi tutamhitaji. Swali gumu hilo kweli, lakini mimi nikipiga darubini huyo tutamuita msomaji, msomaji kwa sababu amesoma na ako na mali mingi. Kwa hivyo tutamuita msomaji. Naam. Swali la pili. Unamfahamu samaki? Samaki namfahamu vizuri, ni kiumbe ambaye yuko majini, huishi majini. Samaki wakati ana tembea tembea huko ama anavyofanya vituko zake huko majini huwa haongei kabisa. Ni kitu gani ama ni kwa nini samaki haongei akiwa ndani ya maji? Kwa nini samaki haongei akiwa ndani ya maji? Na mimi naweza kukuuliza swali. Na kuuliza hivi. Wewe nikichukua kichwa chako na nikitumbukiza ndani ya maji, je, unaweza zungumza? Sasa haya, naona unafahamu maswali ya balaga ni swali ambalo unaweza jibu na swali lingine kabisa. Hapo ni kidogo. Nauliza hivi, unaifahamu sukari? Sukari naifahamu vyema. Nipe sentensi moja kwa kutumia neno sukari. Nikupe sentensi moja ikitumia neno sukari. Kwa hivyo mimi naona hivi, nilikunywa chai saa saba. Nilikunywa chai saa saba. Lakini nimekupa mtihani wa kutumia neno sukari. Sukari ipo wapi? Pale. Si sukari iko kwenye chai. Si nilikunywa chai saa saba. Sasa sukari iko ndani ya chai. Hiyo si chai. Chai bila sukari si chai. Kwa hivyo si chai. Swali la nipe misimu nne unayofahamu. Misimu minne unayoifahamu? Misimu minne ninayoifahamu? Naam. Mimi najua kuna Nokia, kuna mi Airtel, kuna mi Infinix, kuna mi Vodafone. Hizo ndio mimi najua misimu ambayo ziko. Hata nilikuwa na sahau nyingine. Mi iPhone pia hiyo. Na nikuulizeje, ni ndoto gani hiyo ushaiota ngumu hivi? Mimi ndoto ndo yenye nimeiota ngumu. Nakumbuka kuna siku nilikuwa primary. Sasa nikiwa nalala, nikaota nimenunua gari na hilo gari limekwama kwenye matope. Sasa ikabidi nitoke ndani ya gari, nianze kusukuma lile gari liweze kutembea. Vile niliamka nilipata nimesukuma kitanda hadi jikoni. Hiyo ndio ndoto ambayo niliota ndoto ngumu zaidi. Sasa hivi umesema majina yako unaitwa Alex. Comedian Alex Ngadi. Comedian Alex Ngadi. Yeah. Nashukuru kwa siku yako ya leo ya kufika katika studio zetu. Na ningetaka kufahamisha kwamba matokeo ya mtihani wa leo tutakupigia simu, tutakujulisha ulivyofanya. Nimeshukuru kwa hilo sana. Kwa hivyo mimi nitakujia matokeo. Yes. Nikishatokea, lakini najua nimejitahidi vilivyo. Yes. Nitapata majibu mazuri. Asante sana. Chao, karibu.